Ibu Elsa Ana. Basta Redo. Kuala Dina Wulu, Basta Wukwa. Atau Kodiya Bode. Na Inetu, Kuala Yesu Asifu. Amen. Tuli Jani Kuisha Mwada. Nasiya Kuala Yuma. Mwada Numuya. Namaita Yone. Nego ini dia buat ya. Kita mau ada lumayan. Ini kemudian kita mau ada lumayan macam ni ya. Buat sesuatu. Amin. Kemana? Pada last day, dia malam ini. Nanti hari mua. Amin. Kemudian jadi woi wau. Amin. Nanti tu orang muka. Amin. Nanti hari ini ke hari ini mui timbung. Kwa wala ei tarehe sana tuko na modernya umbe kamarongene kenda china amen iko menya na mama maromba ya media maromba ya alito na maromba ya vitamini maromba ya na inya ya kuamua na kweli Mungu alitenda wema wake na nimekuja leo kushukuru. Na lwa winde ko ite makerene. Mpuri moshi. Una hali yureka na kanisa na Mungu. Nere aandie kwa pastor. Niko ndutari tai ngobira to bangi. Ndu ida ida ya Mungu na ndaro manda wa ke di ndu na kanisa ne. Ko na lwa fortunately kwa to kanyo ndu ko na makerene na ndu kumbita ko di ndu bora. Kunti kuita kuno makedene kuita kuita tuwa dani amwadani inyoga kautara maketa nongki ya kubuija kwa sababu ghost time is the best time isa asawa kwa umini mbubu ya jembe sentu na kalisa siyo mtisi ya jembe sentu isi yako na tupa kwa dile siyo tono kwa dile andiala. Untuk yang benda ini, kami senang dia lah.
ani uite kwa yato kwamba tunastima. Nyaka kampeni ni dawire kwa si jaman tu yaiku. Nyaka kwa niko wali dambiro, ana wala ina mimo ima vile tati. Ana wala watotura watu kulenga, lakini udeo kwa lenga penye nipo. Lakini wakati huu tumelenga penye? Nipo. Amen. Kwa hivyo kilenga penye nipo, sipa kwa wana matunda. Amen. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo Iya beren kamu jauh reu, jadi aku lupa kan sih nih, tuan mungkin kumena kan sih. Amen. Amen. Por la bonita la paz y el mundo de la donde.
bone ke mungu obio ndo kenda mbesi riwa ndo ta bele mungu amejibariki mista kufulio pesa yenu amen muru una tani mide na nanga mide kwa yamno amen muru una nanga mide nani ndo toko bari amen uwo ni kende la kulitra ngwe na kende la kulitra ngwe amen kumanya Mwite ni lo sabi na matu yote ya ta.
Sawa-sawa.